Mi hata kama landlord anagomba. Mi tangu nianguke na pikipiki bwana siendangi kazi. Kwa nini unasema wewe? Na mimi si kwa nyumba ni bibi tu. Bibi ndo tegemeo. Asipoenda huko. Si ninja. Hey. Na nyinyi mnasema Ona huyu amebeba maji sahi anakuja kuosha choo. Nyinyi hata kujua. Nilijua tu lando. Wacheni kujua. Wacheni kujua. Hizo ni nini hapo? Choo yangu ni safi. Mungu anataka niharibu lungs. Nyinyi. Eh? Choo inanuka aje na imefungwa. Kwani choo haifai kunuka? Choo inafaa kuweka dawa. Choo inanuka. Nataka nijonuke papo. Awashi. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.